Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Inasemekana tumejaribu kusikia story. Unajua kija lazima kuulizia. Hivi kuna huyu mtu kidogo alikuwa maarufu kwa Mboni na tukifika mapangoni kwa tunatoa historia yake. Osalo Tango waileta tabu. Mimi wakati huo sijaanza kazi. Mwaka 55 mimi niko kimbwili. Lakini mimi kakaangu aliishi sana hapa Mbogo. Aitwa Haji Abdalla Mhando. Bwana Buda, huyo kakaangu alikuwa ni karani wa mzungu mmoja aitwa A Trumpo. Huyo ndio aliyojengesha kambi ya Kongwa. Sawa sawa. Kasa karani wake alikuwa ni huyo kakaangu aitwa Haji Abdalla Mhando. Sawa sawa. Umesikia? Ndio. Ulikuwa mjua mama Gorofindo? Mama Gorofindo namjua. Kwa mjua? Eh. Sasa mama Gorofindo na mzee Haji Abdalla Mhando baba mmoja mama. Okay. Sikia hiyo. Sawa sawa. Sasa huyo mzee Haji nilikuwa namtembelea kila wakati hapo. Siku tumekuja hapa tuambiwa ndio bwana kuna vurugu huko Sayo Tango yuko Kilima Simba. Sikia? Hizi wazungu walikuwa usiku ndani ya mjini, watoroka nyumba zao. Baadaye wakaamua kila nyumba iweke king'ora. Ile nyumba ni kwamba siku wahi hatuwezi kuzungumza mazungumzo yetu kwa pale. Kuna nini? Kuna ile ya kutoa ya nini? King'ora. Kupiga king'ora. Kila mzungu akaona tofauti, apige king'ora watu wamsikie wakampa msaada. Nyumba zote ilikuwa king'ora. Kwa hiyo alisumbua sana mwaka 55. Yule bwana mwisho wake akahama hapa, wafungo kule kaua wazungu. Same za huko kicheba kibaranga kufanya vurugu huko na alipata bahati ya kumvamia mzungu mmoja akamnyang'anya mashine gani hiyo ndio ilikuwa fanywa jambazi wewe bwana kipindi tu aliyokamatwa akiwa jela Maweni unasikia usibwana anakwenda akuta ndani gerezani haruni unasikia alikuwa na mambo ya ajabu ajabu yule mtu alikuwa kama abunuasi na usije kwa mchawi sije alikuwa na mambo gani ya vini macho siku moja hiyo ndio wamtoa katoroka jela kama siku tatu baadaye bwana Hall ambaye bwana jela akatoa bwana Hall Mwingereza siku hiyo karibisha wageni wengi nyumbani kwake karibisha wageni wengi wamekula chakula usiku basi usubuhi mama wa bwana Hall atembea pale Messi kuchunguza usalama na usafi kwa kuonyesha usikio akuta barua pale msale utango kaandika barua asante sana bwana Holo na mama chakula cha usiku kwa kizuri sana baadaye muziki ulikuwa mzuri sana keki na kahawa kwa vitamu sana kwa hiyo wasalamu kwa sale watano bwana Holo alitamani kuhama pale nyumbani kwake anamkimbia sale nani amekula chakula hayupo amekula asema amekula wote amekula Messi moja yani kala na yeye ni kwamba amekula wote pale lakini hawakumuona Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Na kwa nini alikuwa anawapiga wazungu? Yeye awapiga wanyang'anya pesa. Kwa hiyo shida yake ilikuwa ni pesa. Yeye shida yake pesa na vitu vya samani kama vile bunduki akapata na chukua. Huyu mtu si Mtanzania. Huyu mtu alitokea Kenya historia yake. Hapa alikuja alifanya kazi kwenye Brasha na alikuwa na marafiki zake. Rafiki yake alikuwa marehemu Marihela. Mariela ile mzee wa nyimba ya kwanza kule na Hamisi Asmani Mdungu. Asmani Mdungu ndio kwanza. Maana mwisho akahamisha makao yake Kilima Simba akahamia Mapangoni. Kule kwa kulala. Lakini mchana hutembea tembea hata mzee na Soroisa kama mnamsikia na Soroisa alikuwa duka kubwa Mboni. Alikuwa anakuja dukani pesa nyingi anamsaidia kupanga vitu. Walimzoea sana kiasi ambacho hakuwa na wasiwasi naye. Ni mtu wa kawaida. Mzee na Soroisa apeleka hela benki na gari yake. Ndio. Kaka Kilima Simba kwenye kona pale. Kambuta utaye sana. Kaona labda kijana wangu atakwenda mjini, asimama mpe lift. Yule mzee kuingia tu akimbia kapu ya pesa. Wakaanza kushikana mireka na mzee Nasoro. Mireka wa Osale, mireka wa Nasoro. Mireka wa Osale, mireka wa Nasoro. Sasa hapo hapo Osale akachukua bisto yake. Akamshuti mzee Nasoro. Akamjeruhi paja. Kwa bahati sasa haijatokea madhara makubwa mengine kumrudisha mpiga sehemu nyingine. Ikatokea gari. Sasa tena akaingia polisi. Na hela pia alikomshachukua. Sasa silipo pale nimekutwa. Ikabidi yule akakimbia kawa kimbia gari imesimama pale kuona pana vurugu gani. Akachukua mzee Nasoro akapeleka hospitali. Na pesa zake. Baadaye ndio akawa hasa haonekani mitaani, makurini. Ikawa wanted. Makao yake makubwa Mapangoni. Mapangoni. Kuhama Mapangoni ndio akaelekea Kushoto. Kushoto huko ndio huko alikwenda pale. Niliposikia kwamba akapigwa. Lakini sasa kwa wazungumzaji wanaomjua Sarotango hii kabisa.
wanasema aliyopigwa kule sio yeye. Aliyopigwa ni mtu mwingine, maana akuta yeye ni mzee. Aliyokufa watu wakathibitisha ni mwanzia aitwa Paulo Hamisi. Huyo mgoni alikuwa ni rafiki yake. Na yeye pia alikuwa anafanya naye kazi. Alikuwa anafanya naye kazi, lakini yeye hapo mwanamke. Tangu alikuwa na miko wakati wa shughuli zake alikuwa afanye mapenzi. Sasa yule Paulo Hamisi wakaingia kwa majumba kupiga wazungu alafu kwa kina mama na watumie. Kitu ambacho kilikuwa bali katika shughuli zake. Lakini kwa hapo wazungu wa hapo ambao walikuwa nakaa hapo ileta taabu sana. Kwa hiyo ikawa taabu. Kuna siku moja aliahidi atakuja bomoa ofisi ya bondeni ya factory kuvuka daraja la mbao. Sasa siku hiyo watu wakakaa standby yani kuinda. Lakini baadhi ya polisi walikaa uwanja wa mpira kule na wengine wakakaribia bucha pale. Lakini yule mtu alikuja kiajabu. Wakasikia kuna vunjo ofisini. Sikia kwa vunjo kuna mzee mmoja aitwa Maduga nafikiri. Kama ni huyu hapa na kamaona kweli. Akamwambia wewe mimi sitaki ninyi Waswahili wewe. Sawa sawa. Acha. Alafu ilikuwa Waswahili anawatupia yeye. Waswahili ni marafiki zake, akamwambia wewe achana mimi nataka kukupesa bwana. Jamani huyu hapa wakina bwanama ni wasiti mabunduki wanakimbilia kule baadaye. Akayayuka. Yule mtu angeuka kisiki. Msikia? Yule mtu angeuka akaa kisiki. Wanampita wakapita baadaye sana. Yaani hataki ingia kwenye msitu. Amuone. Yule ajigeuza kitu kama kisiki baadaye nyinyi muona si kumbe yeye yuko. Sababu hata pangani kwenye feri anaonekana anaingia kufika kule kwa kibidi kizee. Kwa hiyo baadaye ndio kuhama mia Rushoto. Kulikuwa na muziki gani si lakini sasa polisi walifahamishwa kwamba anakwenda Rushoto. Wakaweka mitego yao. Ndio baadaye wakanaswa kwenye sehemu ya wapi kwaitwa Mtai Mission. Mtai Mission. Kwenye kushuti wakampiga mmoja. Na mwingine huyo ni mzee wakasema sio sawa na mjua sawa akasema sio sawa. Ripoti za mtaa na reporter wa kitaa. Usaleo Tango anayemjua Mdunga. Kwa hiyo Mdunga yeye hana tofauti na Mariam Mdunga. Hana tofauti na Mariam Mdunga. Sasa kwa kufanana, kwa kufanana maumbile yake. Hakuwa mnene. Alipokuwa anacheza bao ni pale darajani pale. Chembamba kirefu kwa ile jengo kubwa ilikuwa ni duka la Mwarabu, alikuwa anacheza bao la chini pale. Na hoteli alikuwa anakula ni pale pale kwenye tulipopita darajani hapa kushoto kwa mama Sua, kwa mama Nasua. Na ndio pale kuvuka daraja kuna ile jengo alipiga risasi mbili juu. Kwa sisi wakati tunasoma tulikuwa tunaulizana matundu ya nini? Tunaambiwa ofisini mzee Adamu ndio ndio alikuwa atakachukua pesa. Na mzee Adamu usio kumuona wewe. Wakati nakuja kwa kaka sio tumeoneshwa au Usaleo Tango yule. Nyumba yake ilikuwa sehemu gani unajua? Nyumba yake ilikuwa huo mtaa anakaa Juma Banda Yamba. Lakini wakati kuna nyumba za misonge. Sio hizo. Sawa sawa. Ya hata sisi kuna mzee mmoja alitupa hiyo historia. Alikuwa anakaa mitaa ile kule kwetu. Kango alikuwa anakaa kiumoni ile nyumba nilokuonyesha yule bwana alikuwa kwa getini siku zipi kwenda kwenye kile kwanda nyumba ile mitaa ile alikuwa anakaa kule lakini nyumba za msongo. Kwa hiyo mzee Adamu sio kumuona yule Usaleo huyo. Tumeonyeshwa kabisa kwa macho yule umemwona ndio ukasikia Usaleo ndio yule. Nyumba zake ziko kwa msongo. Kango alikuwa kaka kiumoni akai hapa. Lakini saa nyingine siku ya Jumapili kaja naye hapa. Bwana mimi nikasema kaja alikuwa afanya kwenye brush. Kazi alikuwa fanya kwenye brush. Na walikuwa wanamuona hii kipindi hicho lakini kabla hajaanza. Kabla hajaanza kurugwa alikuwa ni kwenye kazi. Hawamjui kama na tukio gani. Tena kuna siku anamwambia jamani hamtaniona karibuni wiki mbili ndani nyumbani. Enda zake. Tena watu wanavyosema. Anapoaga enda zake hapandi gari wewe. Aondoka kwa miguu hapa Mabukweni Mtimbwani baadaye mpaka anafika kwao. Baada ya wiki mbili anakuja muona tena Usaleo. Lakini hapandagi gari. Lakini pale dukani alizoeleka kiasi ambacho saa nyingine anasaidia kuweka vitu kujaza vitu kwa mama. Kuuza pale, kusaidia. Walikuwa kama mtoto wao pale dukani kwa mzee Nasoro Isa. Kuna labda baada ya kwanza hizi kazi zake za sasa za nani wa zungu kuwafanyia vurugu wa tabu. Ushia kuna hiyo kusemekana kwamba anatumia hizo dawa sivi hivi, uchawi labda hivi. Ushia kumuona bwana huko onyesha bwana Usaleo yule pale. Kwa siku hizo sasa, siku hizo watu wanaogopa sasa ikawa yani watu sasa saa hizo mwambie mjifungie haki ya Mungu vipi? Hey, watu hawatembei. Kipindi hicho mwaka 55 hata kutuma dukani watoto hawatumwi saa hizo. Kweli kabisa. Hapa saa hizo wazungu wanafungasha ndezo wakalala mjini hapa Amboni. Kwa hiyo ulikuwa mnaachwa nyinyi sasa. Eh? Mbane naye. Waswahili si wako majumbani kwao. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi nyinyi mlikuwa mnaondoka. Eh, mimi wakati sijaanza kazi mwaka 55 sijaanza kazi. Naanza kazi mwaka 58 huko Mpoja Ranchi. Yule kakangu kwa kashahama hapa yuko pankani. Baada ya kuacha kazi hapa akawa karani wa mahakama.
akafanya au akaremwa mahakama baadaye. Ilikuwa wazungu wanakwenda kulala mkonge kumuogopa Osale. Huko anaacha. Ah, kwani wala mkonge? Eh. Walikuwa nalala wapi hapa? Wengine wanalala Tanga hoteli, wengine wanakwenda Planters. Ndio hoteli za zamani hizo. Expedited. Kwa hiyo wazungu walikuwa enzi zao za ukoloni, walikuwa na utaratibu wao. Pale paka hoteli, unapajua paka hoteli. Paka hoteli ni pale house. Ile zamani hoteli ya Maswisi. Okay, sawa. Maswisi ilikuwa inakwenda pale. Ambapo sasa hivi ni hoteli ya wanafunzi wa Uingereza, hoteli yao ni Planters. Magiriki hoteli yao ni Expedited. Wajerumani hoteli yao Pankot Hotel. Wapajua? Pankot barabara kwenda Habas, unaijua? Eh, ndio. Eh? Ndio. Mbele ya hospitali. Yeah. Eh? Kama waenda Habas. Eh. Yeah. Hakuna nyumba moja ya vigae vyekundu pale kama hizo nyumba zetu ambapo. Lipo, lipo. Ile ndio Pankot Hotel. Ripoti za mtaa na reporter wa kitaa.